Mungu awabariki kwa wingi na muwe na wakati mzuri. Ninawapenda, nitawaombea na nyinyi mtaniombea. Bwana awabariki. Nawakaribisha kwa ibada hii asubuhi ya leo kwa moyo mkunjufu. Niko na ujumbe hapa ambao ni swali la dunia. Nina ujumbe moja hapa, ni swali na viulizo vya dunia kiujumbe leo. Ndo wangesema ni habari mjini. Ni habari ambayo iko mjini. Sasa ni habari ambayo iko kwenye ulimwengu wa ujumbe. Ni habari yenye utata na yenye viulizo vingi, na imeleta utatanishi, imetenganisha ndugu na dada, imetenganisha mchungaji na washirika, na imeleta mkanganyiko wa maswali na viulizo, na imeleta mkanganyiko ambao si mzuri. Japo jambo lenyewe pengine lingeendewa katika nia njema na upendo wa Kikristo, lingekuwa baraka. Lakini adui hakosi kucheza mbali na watoto wa Mungu. Daima amekuwa kanda akijaribu kuwachokonoa na kuwasumbua. Lakini hata hivyo, pamoja na hivyo, Mungu hakutuacha, alituma roho wake. Na kwamba mambo hata yaweje, roho wake atasaidia watoto wake na kuwaweka mahali fulani pa utulivu. Wakati zoruba zinavuma, anaweka kwenye ufa wa mwamba watulie kwanza. Wakati zoruba zinavuma, zitavuma zipite, lakini watasimama, wataendelea. Bwana anatubariki sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Yesu akasema siwaachi yatima. Haleluya. Pia akamwagiza Petro akasema, utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Kuna haja ya kuwa na huduma zituimarishe kwenye ujumbe wa saa. Zipo za kutuvunja moyo, lakini zipo za kutuimarisha. Zipo za kututenganisha ndugu na ndugu, na zipo za kutunganisha ndugu na ndugu kwa upendo wa Kikristo. Tuweza kutofautiana mawazo na mitazamo, lakini tukadumu kuwa marafiki na tukadumu kuwa ndugu, madam tunaamini ujumbe ule ule mmoja, tuna nabii mmoja, haleluya, tuna Kristo mmoja, tuna Mungu mmoja, na sisi ni ndugu. Yusufu akamwambia ndugu zake, msigombane njiani. Jina la Bwana barikiwe sana. Na sasa shetani amekuwa akileta ugomvi njiani, lakini tumeambiwa na neno tusigombane njiani, sisi ni ndugu. Tusimame nisome niwe na ujumbe huo na somo hilo. Namshukuru Mungu kwa kumtuma ndugu Amos kuja na kuchukua jumbe hizi. Nami nikaona ni wakati mzuri nizungumze jambo hili ambalo liko moyoni mwangu. Wakati mwingine litasaidia mtu fulani mahali fulani aliyetatanika, na pengine litasaidia mtu fulani hapa kanisani na penginepo. Na wakati mwingine mtu mwingine tena atalichukua vibaya na kulielezea vibaya, kwa sababu mtu akikuchukia hata uwe na mazuri vipi atayaweka kwenye negative tu. Lakini kama anakupenda atachukua katika njia sahihi. Nabii anasema mhudumu ni rahisi kueleweka vibaya kuliko kueleweka vizuri. Lakini kwa neema ya Mungu, naomba Mungu atusaidie asubuhi ya leo kwamba kila atakayesikia hapa au kwingineko kote au itakokorushwa kwenye YouTube, hebu na awe na nia njema na anipende, kwa kuwa nami nafanya jambo hili kwa upendo, na sifanyi kwamba nalipwa au kwa maslahi yoyote ya kibinadamu, la, bali ni kwa maslahi ya kiroho, ya ustawi wa kiroho, tufike mbinguni, tupate ukweli. Swali lolote likiletwa, nabii akasema katika ujumbe wa kuthibitisha neno lake, sasa swali lolote likiletwa, mhudumu athibitishe mbele za watu ili watu waelewe ukweli ni nini. Nitaisoma hapo, nitainukuu baadaye. Bwana tujalie sana. Tukiwa tumesimama, tuchukue Biblia zetu, tufungue kitabu cha Malaki 4. Malaki 4 sura hiyo ya 4 mstari wa 4 hadi wa 6. Tutakwenda wa Efeso 8. Samahani, wa Efeso 4 mstari wa 8 mpaka wa 16. Malaki 4, 4 hadi 6. Efeso 4, 8 hadi 16. Nasimama hapa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Na jua kwa neema ya Mungu amenipa mamlaka ya kumfukuza shetani popote. Kwa hiyo si hofu chochote, mada moyoni ni njema, moyoni najisikia vizuri, sineni dhidi ya mtu yeyote binafsi, lakini niko hapa kuwa dhidi ya shetani awezaye kuingia ndani ya wapendwa wazuri, na baadhi ni wahudumu wazuri,
na akafanya kitu ambacho ni cha upotovu, kuvunja ushirika. Nabii alituambia tusivunje ushirika. Hebu tuwe washirika moja kwa mwingine, pia tuwe washirika kwa Mungu. Bwana anatujalie sana. Chochote kinacholeta mfadhaiko wa kiroho si cha Mungu. Inaleta mfadhaiko wa ibada, sio Mungu, huyo ni shetani. Mfadhaiko kati ya ndugu na ndugu, mkikutana mna mfadhaiko wenyewe kwa wenyewe, hamko huru kufanya ushirika, huyo ni shetani. Tunapaswa tumtoe shetani kisha tuwe watamu moja kwa mwingine. Bwana natujalie sana. Tuombe. Mwenyezi Mungu, Baba wa mbinguni, niko hapa mtoto wako mdogo, na huduma ndogo pengine kuliko zote zuko duniani. Nami lakini uliniita kwamba nina jambo la kufanya katika ufalme wako. Naomba unisaidie kwamba maisha yangu uliyoyaleta duniani hayakuletwa kuwa pambo la dunia wala kuongeza idadi ya wanadamu duniani, bali ulinileta kwa makusudi. Kuna kusudi ulionifanya niwepo duniani. Kuna kusudi ulofanya mimi Robert Edward Helatano kutungwa mimba na kuzaliwa na mzee Edward na mama yangu, kunileta duniani. Ulijua nitakuwa nini na ulijua nitafanya nini. Niko hapa kukutumikia. Wajua nakupenda Bwana Yesu. Nami nampenda nabii wako, na kuwapenda watumishi wako, na kuwapenda ndugu na dada walioitwa kwa ujumbe huu. Kwa upendo wote wa Kikristo moyoni mwangu, namuombea kila bibi harusi aliyeko duniani mwamini wa ujumbe wa William Marion Branham. Nalibarikiwe jina lako Mwenyezi Mungu kwa njia ya ajabu uliomtuma kiumbe huyu wa ajabu Nabii Branham, ukamfanya kuwa chombo kikubebe duniani, kikusogeze kwa wanadamu, na ukaandaa vyombo vya kusaidia huduma hiyo kuwafikia watu. Tusaidie Bwana kwamba watu watakufahamu kupitia ujumbe wa William Marion Branham, nabii wa kweli aliyethibitishwa na nguzo ya moto, aliyethibitishwa kisayansi. Tunakushukuru Bwana Yesu kututumia kifaa hicho cha thamani. Ni cha thamani sana sana sana. Na wote watumishi wanaunga mkono ujumbe wa Branham na kusupport na kupromote, tunakushukuru kwa watumishi hao. Uwabariki sana sana sana. Baba, tuko na somo liko mbele zetu. Tasoma maandiko katika Biblia kisha nitanukuu kwa nabii. Nijalie kuwa na nia njema na kusudio jema kwa ajili ya utukufu wako. Kwa upendo wote wa Kikristo uliyoko ndani yangu, nimhudumie bibi harusi angalau kwa jambo dogo tu moja liwezalo kumtoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Pengine ujumbe huu nao asubuhi ya leo utamjibu mtu fulani shida na maswali moyoni mwake na kumsaidia kusonga mbele. Mahali ambapo ibilisi amemfunga na kumgandisha kabisa, utamtoa na kumpa amani na uhuru na furaha ya Kristo, na shalomu yako itawale maisha yake. Nashukuru kwa ajili ya ndugu yetu Amos aliyejitoa na wapendwa wote wanaosapoti kazi hii, kwamba utabariki maisha yao. Mungu tusaidie. Hii haina maana ya kwamba mimi ndiye mhudumu pekee Tanzania, bali tu ni sehemu ndogo ya wahudumu walioko Tanzania. Ni mepata tu neema na kibali machoni pako kurekodiwa na kurushwa juu kama na wengine wanavyorushwa kwenye mtandao. Naomba ya kwamba we utasaidia mtu fulani mahali popote kwa huduma hii ndogo. Tusaidie Baba. Roho wako mzuri na ahudumia bibi harusi wako. Umeweka sauti ya nabii katika ulimwengu wa kanda. Panapaswa mtu fulani aichukue hiyo kanda na kuwapa watu. Kanda haiwezi kujipeleka yenyewe, inahitaji mtu fulani asogeze hiyo sauti kwa watu fulani, kwa njia ya kupress pray au kwa njia ya ku
kuhubiri kwa kihuduma, yote ni kufikisha hiyo sauti. Utafanya hivyo Baba. Siku ya leo tunakutaraji ututendee mambo ya ajabu. Ni katika jina la thamani la Bwana wetu Yesu Kristo, utatuinua, utatuponya kiroho, kimwili, kimazingira. Utatuponya katika jina la Yesu Kristo, tunakabidhi maisha yetu yote kwako. Amen. Mungu unawabariki. Tuchukue Biblia zetu sasa, kama tulivyokwisha kutaja vifungu hivyo. Malaki 4, Malaki 4. Jina la Bwana libarikiwe sana. Malaki 4 mstari wa 4 hadi wa 6. Maandiko yanasema: ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam, amri na hukumu. Angalieni nitawapelekea Elia nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya, na ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Tuende mbele. Waefeso sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 16. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa manake ni manake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua, hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Mungu na aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Naombeni tuketi wapendwa. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Mampenda Bwana Yesu Kristo. Amina. Nilitaka nianze na ujumbe huu wa kuthibitisha neno lake. Imeni ninukuu mahali fulani hapo ambapo nabii anasema swali lolote likiletwa lithibitishwe mbele za watu, Bwana Yesu atujalie sana. Amen. Hebu nipate kama taniwe radhi nipate mara moja nione ziko mbili, nataka nione ni ya mwaka gani, alafu nitakwambia. Bwana na ubariki kwa wingi. Mko tayari kanisa? Amen. Wetuone kuthibitisha neno lake ya mwaka 64
mwezi wa 8 tarehe 16 nadhani ndio kama hiyo. Nianzie 60 ili tusipoteze muda, nianzie aya 61. Nianzie aya 61. Sasa inawezekana kuwa Wakristo waaminifu, watu wazuri, wakati mwingine hushikilia jambo lisilo sahihi wakidhani ni sahihi. Lakini basi mambo haya sharti yathibitishwe kama ni kweli au si kweli. Na ni wajibu wetu sote, kwa kuwa tunatarajia kwenda mbinguni Yesu ajapo, na ni wajibu wa kila mhudumu, swali lolote likiletwa, kwamba atalitatua hili, kisha alithibitishe mbele ya watu wapate kuelewa, kwa sababu hamna mtu anayetaka kupatikana amekosea akishikilia jambo lisilo kweli. Bwana Yesu na wabariki sana. Lakini nawiwa kusoma 60 bado. Yaani kuna kitu nasema nisome kwanza 60. Mwajua kuna andiko katika Biblia, katika Tesalonike wa kwanza 5:21, ambapo imeandikwa, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Jambo lolote linapojaribiwa au linapothibitishwa kweli au si kweli, na kukiweko neno linalotiliwa shaka, sharti lijaribiwe hata utakapotambua ukweli. Kisha utakapopata lilo kweli lilisema, lishikilieni. Kwa maneno mengine, likamateni sana, usiliachie, lishikeni. Kwa maneno mengine, lishikeni kwa dhati, lisije likaponyoka. Lishikeni lililo jema baada ya kuthibitishwa kuwa kweli. Na lolote lililothibitishwa kuwa si kweli, basi liachilieni upesi uwezavyo. Liachie upesi uwezavyo, likimbie, usishikilie kamwe jambo lisilo sahihi. Bwana atujalie sana. Mwampenda. Na kwa kuweka utangulizi huu, kichwa cha somo langu kitakuwa, je, bibi harusi ana huduma baada ya Branham? Jina la Bwana barikiwe sana. Je, bibi harusi ana huduma baada ya Branham? Hiyo baada ya Branham nimeiweka hapo kama mhudumu, kwamba najibu swali fulani. Mungu atujalie sana. Mnampenda? Sote tunajua, nazungumza na waamini wa ujumbe kwenye ulimwengu, waamini wa ujumbe wa William Marion Branham. Mtu ambaye si mwamini wa ujumbe huu hata imuhusu, kwa ujumbe wangu nilonao asubuhi ya leo. Sizungumzi na ulimwengu wa huko nje, nazungumza na wana ujumbe wa wakati huu. Jina la Bwana barikiwe sana. Sote twajua Mungu ametutumia kipawa kikuu, nabii wa kweli aliyethibitishwa, ndugu yetu wa thamani, nabii William Marion Branham. Amen. Nabii amekuja na akatoweka, yani kulala kimwili, mwaka 65. Kimya kimya, bila ulimwengu wa kidini kujua huyu mtu alikuwa nani. Hakujulikana, japo alifanya mambo makuu kuliko huduma yoyote baada ya mitume. Hakujatokea mtu kama Branham. Lakini hata hivyo, ulimwengu wa dini, wanatheolojia, hawakujua sana habari zake, na hata wakizijua au wakizisoma wanazipuuza, kama ilivyo kawaida ya nyakati zote. Shetani amekuwa akiwaficha watu wasione ukweli ulipo mahali Mungu anawasaidia. Kwa hakujulikana, hakueleweka kwa watu. Mtu mnyenyekevu sana katika huduma yake. Ni mtu aliyekuwa na huduma kuu sana
kando ya Yesu kuliko nabii yeyote katika Biblia. Watu kama Nuhu, Ibrahim, Musa, Daudi, Isaya na baadhi ya mitume kama Petro, Yakobo, Yohana, Paulo wamekuwa ndio wahusika wakuu katika matukio ya historia ya Biblia. Majina yao na huduma zao zimejulikana na wanatheolojia na wanavyuoni. Lakini wakati huu umekuwa tofauti kidogo. Huyu mtu Branham, wanatheolojia na wanavyuoni hawamjui kabisa kwa sababu hawawezi kuliona jina lake popote. Mtu huyu mkuu Mungu amemficha sana kwa watu kwa sababu yeye ndiye aliyebeba siri kuu ya ufunuo wa Biblia nzima. Yaani mihuri saba ambazo ni ngurumo saba ili kumwandaa bibi harusi mteule kwa ajili ya mnyakuo. Yaonekana ni kundi dogo sana la watu maalum walojaliwa kumjua mtu huyu na kumpokea yeye na ujumbe wake. Watu hao maalum ni mzao wa kifalme, wateule wa Mungu. Watu hao pia nao hawajulikani sana, amina, kama mjumbe wao. Ni watu wanyenyekevu sana, hawana makuu. Ni watu wanyenyekevu, hawana makuu na watu huwadharau. Mungu daima ana utaratibu aliojiwekea. Mungu hawezi kufunja utaratibu wake. Haleluya. Utaratibu, amen. Daima neno la Mungu humjia nabii. Na nabii ni mmoja kwa kila kizazi. Na nabii huyo hudumu mpaka nabii mwingine aje. Kwa kizazi chake hakina mipaka, ni mpaka nabii mwingine aje. Haleluya. Ujumbe wa Nuhu ulidumu tu kwa mbali mpaka mwingine alipokuja. Na wa Musa ulidumu kwa mbali wezavyo mpaka mwingine alipokuja. Imekuwa hivyo. Wa Yohana ulidumu mpaka nabii mwingine alipokuja. Na kadhalika. Imekuwa hivyo. Lakini wakati huu ni kwambie ni tofauti. Sasa nabii tule naye ni wa mwisho. Hakutakuwa na nabii mwingine yeyote. Huyu ndiye nabii wa mwisho. Malaki 4, roho ya Elia ndani ya William Marion Branham. Huyu ndo nabii wa mwisho. Hakutakuwa na mwingine. Wanaweza katokea manabii lakini si wa kizazi. Wanaweza kuwa ni manabii huduma katika huduma tano lakini sio nabii wa kizazi. Hakuna mahali popote bibi harusi atasikia tena kutoka kwa mtu mmoja mwingine mbali na William Marion Branham. Hakuna mahali huduma tano zitakuwa zinapewa maagizo au kunukuu jumbe au chochote nje ya jumbe za William Marion Branham. Haleluya. Huduma hizi zingine zote chini ya Branham zaweza kuwa na vipawa vizuri na viwango mbalimbali na zikapata majaribio makuu, bado si za kutufanya tuziamini kama nabii wa kizazi. Hizo ni huduma saidizi tu. Lakini kuna huduma kuu, ni Malaki 4. Iko moja tu, haziko mbili, wala baada yake haiji nyingine. Ziki kutoka yeye ni huduma tano. Na huduma tano hizi hazina ujumbe wake binafsi, zina ujumbe ule ule wa nabii yule yule. Amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Na hii nitaisoma kutoka kwenye Maelezo nyakati saba za kanisa. Haleluya. Kipindi cha Laodikia. Anza, kabla hatujafunga sehemu hii juu ya mjumbe wakati wa Laodikia, hatuna budi kuyachunguza mawazo haya mawili kwa makini sana. Kwanza, wakati huu utakuwa na nabii mjumbe mmoja. Ufunuo 10:7. Haleluya. Inasema atakapokuwa yeye, he, sio she, he. Haleluya. Umoja, manake mtu mmoja tayari kupiga baragumu. Hapajatokea wakati ambapo Mungu aliwapa watu wake manabii wawili wakuu kwa wakati mmoja. Haipo.
hatuna manabii, hakujawahi kuwa na hatuna hata leo manabii wawili kwa wakati huu. Wakati huu na nabii mjumbe mmoja, moja tu. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Yeye alitoa Henoko peke yake, alimtoa Nuhu peke yake, alimtoa Musa peke yake. Yeye peke yake ndiye aliyekuwa na neno, ingawa wengine walitabiri. Haleluya. Mwenye neno kizazi hiki ni Nabii Branham peke yake. Wengine wanaweza kuwa manabii, lakini hatujapewa kwamba ndio neno, watoe neno la wakati huu, kwamba wao ndio wajumbe. La, mjumbe ni moja tu. Wengine wote watachukua kwake na watalisha makusanyiko. Kwa hiyo hatuna wajumbe wawili wa kusikiliza, tuna mjumbe mmoja wa kusikiliza. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Yohana Mbatizaji alikuwa peke yake. Sasa katika siku hii ya mwisho kutakuweko na nabii. Si nabii mke, ingawa katika wakati huu kuna wanawake wengi kuliko wanaume wanaodai kutoa ufunuo wa Mungu. Na neno lisiloweza kukosea linasema ya kwamba yeye, yani huyo nabii, atawafunulia watu wa wakati wa mwisho siri na kuigeuza mioyo ya watoto elekee baba zao. Kuna wale wanaosema ya kwamba watu wa Mungu watakusanyika chini ya ufunuo pamoja na lisai tamshi. Hilo ni wazo tu lisilo hakikishwa mbele ya Ufunuo 17. Hakuna kundi lenye kupata ufunuo kwa pamoja. La, hakuna kundi ambalo Mungu analijia analipea ufunuo pamoja kwa kundi. Hamna, haijawahi kuwa na haipo na haitakuwa. Jina la Bwana barikiwe sana. Sasa sikatai kwamba watu watatabiri katika wakati huu wa mwisho na huduma zao zinaweza kuwa kweli na zitakuwa hivyo. Sikatai ya kwamba kutakuweko na manabii hata kama vile katika siku za Paulo, ambapo kulikuwa na nabii mmoja jina lake Agabo aliyetabiri juu ya njaa kubwa, lakini hakuwa nabii wa kizazi. Nabii wa kizazi alikuwa Paulo. Watu hawakusema sasa tumsikize Agabo tu. Agabo alikuwa ni ana huduma ya nabii, lakini sio nabii wa kizazi. Haleluya. Tuko pamoja kanisa. Amen, amen. Anasema, narudia, sikatai kwamba kutakuweko na manabii hata kama vile katika siku za Paulo, ambapo kulikuwa na nabii mmoja jina lake Agabo aliyetabiri juu ya njaa kubwa. Ninakubali hivyo ndivyo ilivyo, lakini ninakataa juu ya ushuhuda usiokosea wa neno ya kwamba kuna nabii mjumbe zaidi ya mmoja ambaye atafunua siri zilizo katika neno na ambaye ana huduma ya kugeuza mioyo ya watoto elekee baba zao. Bwana asema hivi, kwa neno lake lisilokosea linasimama na litasimama na kuthibitishwa. Kuna nabii mjumbe mmoja kwa wakati huu. Na huu wakati ni mpaka mnyakuo. Amen. Juu ya msingi wa tabia za wanadamu peke yake, mtu yeyote anajua kwamba palipo na watu wengi kuna hata na maoni yasiyopatana juu ya mambo madogo madogo ya mafundisho muhimu. Ya fundisho muhimu ambalo wote wanashikilia pamoja. Ni nani basi atakayekuwa na mamlaka ya kutokosea, ambayo itarudishwa katika wakati huu wa mwisho? Kwa kuwa wakati huu wa mwisho utarudi kwenye kumdhirisha bibi harusi wa neno halisi. Hiyo inamaanisha tutakuwa na neno tena kama lilivyotolewa kikamilifu na kueleweka kikamilifu katika siku za Paulo. Nitawaambia ni nani atakaye kuwa nalo. Itakuwa ni nabii aliyethibitishwa kinaganaga,
ama hata aliyethibitishwa kinaganaga zaidi kuliko nabii yeyote katika nyakati zote tangu Henoko hata siku hii, kwa sababu mtu huyu itambidi kuwa na huduma ya jiwe la kifuniko, na Mungu atamtambulisha. Haitambidi kujitetea, Mungu atamtetea kwa sauti ya ishara. Amina. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen, amen. Mungu natubariki kwa wingi. Haleluya. Nampenda. Kwenye ujumbe wa mwaka 64 mwezi wa 12 tarehe 21, kwa nini ilibidi iwe ni mchungaji wa kondoo? Aya 153 hadi 154. Angalia, walilalamika kuhusu njia iliyoandaliwa na Mungu kipindi cha Musa. Mungu alimuinua Musa peke yake, ndiye alikuwa na neno, ndiye alikuwa mwakilishi wa Mungu. Yeye peke yake ndiye alikuwa na Bwana asema hivi. Yeye peke yake. Japo kulikuwa na wengine wanaweza kaona maono, akaona wakatoa unabii na kadhalika, lakini ibidi upimwe kwa nabii Musa. Yeye ndiye alikuwa na Bwana asema hivi. Na leo tuna nabii moja tu aliyethibitishwa. Tukiwa na vipawa, tukiwa na karama, tukiwa na chochote, vitapimwa kwa ujumbe wake. Ujumbe wake ndio yakini ya mwamini wa kizazi hiki. Ujumbe wa William Marion Branham ndio Biblia ya mwamini wa kizazi hiki. Kwa maana ujumbe wake ni ufunuo wa Biblia. Na ufunuo wa Biblia ni neno la Mungu. Biblia ilikuwa na mafumbo. Sasa Biblia iko wazi. Kwa ujumbe wa Branham ni Biblia iliyo wazi ya mwaminio. Haleluya. Na ndio yakini ya mwaminio. Ndio neno la mwisho la mwaminio. Branham akisema chochote unapaswa unyamaze. Usibishane nalo. Unalielewa wewe huelewi, usibishane nalo. Ni kuitikia amina, kwa sababu ni nabii aliyethibitishwa, ni Mungu anakusemesha. Nabii akinena ni Mungu ananena. Haleluya. Umuonapo nabii nchini ni Mungu yuko tayari kunena. Amen. Israeli. Israeli walifunzwa jambo hili, kumwatii manabii wa Bwana. Haleluya. Neno likasema mwaminini Mungu, Bwana Mungu wenu. Haleluya. Mpate kuthibitika. Ya msionekane wapagani. Msionekane wabunibuni mambo. Mthibitike kwa kumwamini Mungu. Lakini waaminini manabii wake mpate kufanikiwa. Kwa ili ufanikiwe, mwamini nabii wa kizazi chako. Nabii wa kweli mthibitishwa. William Marion Branham. Ndipo utafanikiwa. Amen. Nampenda. Tukitaka mafanikio ya kiroho, mafanikio ya kimwili, mwamini nabii William Marion Branham. Utafanikiwa kila kitu. Amen. Kwa hiyo Kora alikataa utaratibu huo, na kundi lake walikataa utaratibu wa Mungu kuongea na mtu mmoja. Walitaka Mungu awe anaongea na watu wengi. Sasa angalia, nakumbuka Kora kwa mhudumu. Sawa? Naye alitaka kwamba ionekane ni Mungu anaongea na watu wengi, lakini Mungu sio utaratibu wake. Utaratibu wa Mungu ni Mungu huongea na mtu huyu. Angalia, walilalamika kuhusu njia iliyoandaliwa na Mungu. Ndio sababu walikufa. Sasa kwa makini msikose matamshi haya machache ya mwisho. Walilalamika. Kilichowafanya wafe nyikani, wao walilalamika kuhusu njia iliyoandaliwa na Mungu kwa ujumbe wa mtu mmoja. Nabii, uongozi wa mtu mmoja. Niambie, ambapo Mungu aliwahi kutumia kundi kuongoza, hutapata hilo katika Biblia. Mtu mmoja. Wao kaachia. Neno lilimjia Musa. Kora,
Sote twajua ya kwamba alijiandaa na kulalamika juu ya Mungu kutokuwa mwenye haki kufanya jambo kama hilo, kumfanya mtu mmoja kuwa na ujumbe. Yeye alisema sisi sote watakatifu, kwa nini tusiunde dhehebu? Kwa nini hatuwezi kuwa na kuunda hili na kufanya hili na kufanya lile? Mungu atusaidie sana. Ujumbe wakati wa jioni wa mwaka 63 mwezi wa kwanza tarehe 16 aya 91 anasema, kwa hiyo wakati Mungu alipowatuma manabii wake wajumbe wake wa agano, yeye alinena na mtu mmoja, naye mtu huyo ilimbidi kuleta ujumbe. Mtu huyo ilibidi kuleta ujumbe. Amina. Wengine walitoka kwake kila mahali wakiuleta ujumbe ule ule. Huduma nyingine zilitoa kwake zikiwapelekea watu ujumbe ule ule. Huo ndio utaratibu Mungu alishauweka. Sasa hao wengine wote hawawi na mkubwa wao mwingine. Hao wengine wote ni huduma saidizi zinazochukua kwa nabii mkuu wa kizazi, kisha zinawapa watu huo ujumbe wa mtu mmoja. Hivyo iwe ni kwa kuweka kanda, iwe ni kwa kuwajenga waelewe huyo nabii ni nani. Sasa nabii hawezi kujisemea mwenyewe. Hizi huduma ndo zina support huo ujumbe wa huyo nabii. Ukizitoa, nani atazungumzia huyo mjumbe? Nani ataweka hizo kanda? Nani atachukua hiyo awape watu? Kunahitaji huduma saidizi ziwe zinaweza kuchukua huo ujumbe na kuwapa watu. Musa akasema, nawezaje kwenda sijui kunena? Mungu sasa nimeshamwandaa mtu wa kukusemea. Haruni alikuwa ni mhudumu chini ya Musa. Alichukua yale Musa amesema, ndipo akawapa watu. Huo ni utaratibu wa Mungu. Kwa ukimwondoa Haruni, umeliharibu neno la Mungu. Kwa sababu Haruni ndiye anayekumsemea Musa. Musa alisema kwa njia yoyote ile, penge kwa kukatakata, lakini huyu kwa kuwa ameandaliwa na Mungu kwa roho yule yule. Na Mungu ndiye sasa nimemwandaa mtu wa kukusemea. Na Mungu ameandaa huduma tano ziseme kwa niaba ya Branham. Huduma tano ndio zinazosema ujumbe wa mtu mmoja. Ujumbe hauwezi kujisemea wenyewe. Roho yule yule aliyenena ujumbe kwa Branham ndio roho huyo huyo anayekuja kwa huduma hizi tano, huduma za kweli zilizofundishwa kwa uaminifu, kusema yale tu mjumbe amesema. Mungu ndiye ameweka utaratibu huu. Ukiniambia hapana, ni yenyewe tu wote tukae kimya, unaondoa Efeso 4:11. Na ukiondoa, umeondoa sehemu ya neno. Na ukiondoa sehemu ya neno, sehemu yako katika kitabu cha uzima itaondolewa. Ni neno limesema hivyo. Usiongeze wala usipunguze. Ukisha sema leo hakuna haja ya huduma tano, ni kwa kanda tu, umeondoa sehemu ya neno. Hata umesema ambavyo Joseph hajasema. Joseph mwenyewe amesema naamini kuna huduma tano, na akasema yeye mwenyewe ni sehemu ya huduma tano, na yuko kusupport, kupromote ujumbe wa Branham, na anahimiza na wachungaji wengine kama yeye waendelee kupromote ujumbe wa Branham. Lakini shetani ameingia kwa ujanja kusema kwamba sasa ni kanda tu, huduma tano. Hapana, unaondoa neno, unaondoa sehemu ya neno.
Kwa maana hata Yesu alipokuja ilibidi aweke wahudumu chini yake. Baada ya kuondoka wahudumu hao walichukua ujumbe wa Yesu. Haleluya. Huduma tano zilikuja baada ya kuondoka, zikawa zinawapa watu neno, zinawapa ujumbe ule ule wa Yesu, neno lile lile. Hazikuwa na mawazo yao, hazikuwa na misemo yao. Tuna misemo ya Branham peke yake. Tuna ujumbe wa Branham peke yake. Hatuna kitu kingine. Hatuchukui wazo la mtu mwingine. Tunachukua la Branham peke yake. Huyo mtu mmoja peke yake. Yeye ndiye ambaye Mungu amempa kibali kwa ujumbe wake kuwapa watu neno. Kwa kunahitaji huduma saidizi. Huwezi kaiondoa hiyo. Alipaa juu akateka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Aliyewapa vipawa ni Mungu. Aliyemleta nabii ni Mungu. Naleta huduma tano ni Mungu. Sasa watu wanataka wafanye kwamba huduma tano zinajiweka zenyewe. Zipo zilizojiweka zenyewe na haziwezi kusema ujumbe wa Branham. Lakini nazungumzia huduma za kweli. Huduma tano za kweli. Huduma tano za kweli zina roho yule yule, zina nia ile ile aliyokuwa nayo mjumbe, zina shauku ile ile aliyokuwa nayo mjumbe. Ni kuwafanya watu wazaliwe wawe viumbe vipya na wawe na mahusiano mazuri na Mungu, wazaliwe mara ya pili kwa roho wa Mungu. Ndio nia na kusudi la kila mhudumu. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Hallelujah. Hakuna nabii mwingine mbali na Branham. Manabii mwingine akitokea ni sehemu ya huduma tano. Wala shetani hawezi kutubabaisha. Leo amekuja kwa mnyenyekevu sana, kana kwamba tumuelewe Joseph vibaya. Hatumuelewi vibaya, tunamuelewa vizuri, ila wao wanamuelezea vibaya. Wanataka waseme baada ya Branham ni Joseph. Hiyo sio kweli. Hiyo sio kweli. Hiyo sio kweli. Baada ya Branham ni Roho Mtakatifu. Joshua ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni huduma tano. Roho Mtakatifu analeta huduma tano. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Shetani asitubabaishe. Hatubabaiki na shetani. Tunaelewa iliyo kweli. Tunajua tunaposimama, tunajua tunayemwamini. Mungu atusaidie sana. Joseph anaongea vizuri, wao wanapotosha. Wanapotosha na wanavunja undugu na wanaleta mashindano na wanaleta kuchukiana. Hiyo sio roho wa Mungu. Roho wa Mungu huwapenda watoto wa Mungu. Roho wa Mungu huleta ufunuo unaoleta furaha, unaoleta amani. Ufunuo huleti chuki. Ufunuo huleti matengano. Kwa chochote kinacholeta matengano, hata kinanukuu ujumbe au Biblia kinaleta matengano, sio. Kinaleta chuki, sio. Kama ni kutenganisha, anayetenganishaga ni Mungu, sio mtu. Ila wewe ukiwa na nia kutenganisha, sio. Anayetenganishaga ni Mungu. Lakini wewe ukitenganisha umekosea. Umefanya, umemsaidia Mungu kazi na Mungu hahitaji msaada. Ni kama tu utoke hapa, uende sokoni, ukawatukane watu wa madhehebu, afa kupige mawe, useme maandiko yametimia. Kwamba mtakuwa wenye kuchukiwa, mtachukiwa na kuuawa, imetimia. Umejisababisha wewe mwenyewe. Kwa ukifasiri neno isivyo, alafu tusilipokee, useme hawa wametengwa, ni uongo. Wewe ndio umefasiri vibaya. Na kuonyesha umefasiri vibaya, angalia nia yako nyuma ina chuki. Na ikisha kuwa na chuki, sio Mungu.
Mungu ametutenganisha na madhehebu. Imeleta chuki. Tunawa challenge wa madhehebu. Nakwambia nyinyi nyoka. Nyinyi uzawa nyoka. Kwanza nabasa usihubiri hiyo. Wabembeleze kwa mawazo yao madogo ya kidhehebu. Kisha mtafute huyo mteule. Mungu ataongoza, tutampata tu. Ukikuta anafuga kuku anaanzia na kuku. Ukikuta anapiga pasi anaanzia na pasi. Ukikuta anapiga randa anaanzia na randa hizo. Ukikuta anapanda miti anaanzia na kupanda miti. Hakusema mtukane watu. Lakini leo kwenye ujumbe kuna watu wanaingiza kutukana watu. Hiyo sio ya ujumbe. Hiyo ni ya kwako mwenyewe. Uwanja wetu waaminio, sehemu ya kuhubiria ni huko madhehebuni na ulimwenguni, ndio wateja wetu. Sasa wewe unachukiana na wateja kwenye biashara yako tauza. Hii biashara inajiuza yenyewe. Haitaji uanze kuleta vya kuleta wewe. Hii bidhaa ni nzuri na ina mvuto. Na kila anayesikia anasema alafu hiyo ni kweli. Yesu alipoanza kufundisha, kila mtu, kila mahali walisema hii ni kweli. Japo madhehebu yaliwazuia. Madhehebu ndio anajaaga wivu. Madhehebu ndio anakuaga na chuki. Watoto wa Mungu hawagi na chuki. Maweza kutofautiana lakini hawakuchuki. Tuweza kutofautiana lakini tusichukiane. Tuweza kuwa na mitazamo tofauti lakini tuko sawa. Sisi ni ndugu. Kuwa na mitazamo tofauti hata sio kosa. Hata Petro na Paulo walikuwa na mitazamo tofauti, lakini walikuwa ni ndugu kwa ndugu, mtumishi kwa mtumishi. Huyu anaamini watahiriwa mataifa, huyu anaamini wastahiriwa mataifa. Hiyo haikuwafanya hawana roho wa Mungu. Amina. Kwa sababu waliamini jambo kuu la jumla kwamba Yesu ni Mwokozi. Haleluya. Na watu watubu wabatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo wapate ondoleo la dhambi zao na kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Wote waliamini hivyo. Hizo tofauti ndogo ndogo za kutahiri kutotahiriwa havihusiani. Hizo hapo tofautiana hata hazikuleta tofauti yoyote. Walidumu kuwa mitume. Paweza kutofautiana mitazamo, tudumu kuwa ndugu. Tudumu kuwa watumishi wa Mungu. Vidogo vidogo hivyo havikosi kuwepo. Bwana tujalie sana. Amen. Mnampenda? Tuna mjumbe huyu mmoja. Huduma zingine zote zikija chini ya mjumbe huyo, zote ziko sawa. Hakuna iliyo kubwa juu ya wengine. Sasa wanataka watuambie kuna kubwa iliyo ya wengine, wanakosea. Kwanza hata wanavyomtumia ndugu Joseph wanamtumia vibaya. Na amekataa kwamba mimi sio mnenaji wake, lakini amekataa kwamba mnatumia vibaya. Wanajaribu kumfanya Joseph ni Joshua baada ya Branham. Hiyo sio ujumbe. Hiyo sio maandiko. Na Joseph mwenye amekataa. Yeye sio Joshua. Joshua kwenye ujumbe ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anaweka watu mahali. Mungu hajatuwekea, Joseph anatuweka mahali petu. Utakume mtafsiri vibaya. Na mtumishi wa Mungu ni mnyenyekevu na anaamini yeye hayuko hivyo. Lakini watu wanajaribu kumweka mahali sio pake. Na wanaleta tafsiri mbaya. Lakini kama kuna ukweli, kuna paswa useme ukweli. Joseph ni nabii wa Mungu. Kama tu alivyo mchungaji, kama alivyo mwinjilisti, kama alivyo mwalimu, kama alivyo nabii yeyote mdogo katika chini ya nabii mkuu. Lakini Joseph sio nabii wa kizazi. Wasitafsiri vibaya. Na ukikutana nao tuswali kwanza, naamini Joseph nabii. Sasa naamini nabii kama ninavyoamini kuna huduma ya mchungaji. Kuna huduma ya mwinjilisti. Lakini nataka kuaminishe kwamba ni nabii wa kizazi hiki baada ya Branham. Na hiyo ndio iloleta shida. Na wanafanya hivyo kugonganisha Joseph na huduma tano. Na wanazichonganisha sio wao, ni shetani akileta ugomvi. Kwa sababu huduma tano za kweli hazina ugomvi na Joseph. Zina mheshimu, tuna mheshimu, ni mtumishi wa kweli wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Lakini wao wanagonganisha kwamba huduma zinamchukia Joseph. Sio kweli. Huduma za uongo ndio zitamchukia. Lakini za kweli zinajua zinatenda kazi pamoja naye.
Sa hata anapotuma jumbe, ni wahudumu wasichukue hizo jumbe wape watu. Yabidi Joseph ajue kuna wahudumu waaminifu watakaochukua jumbe kuwapa watoto wa Mungu. Na hayo makundi hayawezi kuwepo isipokuwa kuna mchungaji anayechunga hilo kundi. Kuna kundi liko mahali fulani ambalo Yesu anasema bibi harusi wa Kristo mlioko hapo. Maana yake wana mtu fulani ambaye anawaongoza kwenye ile kweli. Sasa unamdharau mtu huyo ambaye neno la Mungu limemweka. Roho wa Mungu amemweka kuwa mwangalizi. Lini Mungu ametoa hizi huduma kwamba wasio waangalizi tena? Na kuonyesha tafsiri hiyo shetani ameingia kwa tafsiri mbaya. Wanafanya sasa kwa kuwa wamekataa huduma tano zilizo chini ya Branham. Wanasema huduma tano ziko kwenye sauti peke yake. Ziko kwenye sauti, yani unapoweka kanda ndio unasikia huduma tano. Huduma tano nyingine zozote hazipo. Kwa kufanya hivyo yabidi wapeleke fungu la 10 Marekani maskanini. Maana huku hawana mchungaji. Na fungu la 10 napaswa utoe kwa mchungaji wako. Na wamekataa wachungaji. Kwa wanachofanya kwa kuwa tayari wameweka tafsiri mbaya kwa mchungaji ni hii sauti, wanachukua fungu la 10 wanapeleka. Hiyo ni kukuonyesha itafanya Joseph ndiye awe mchungaji wa dunia nzima kwa kusimamia ujumbe. Na wachungaji wengine wote ni uongo. Na inamletea tafsiri mbaya. Na wanaofanya hivyo ni baadhi ya wahudumu wanaofanya wanampenda Joseph kumbe wanamharibia. Ndugu Coleman alikuwa mtumishi wa Mungu wa kweli. Na ni huduma ya ajabu ambayo ilikuja kapata ufunuo mzuri sana. Kati ya huduma zingine zilizopata ufunuo, huduma huwa zinatofautiana viwango, lakini huduma ni zile zile. Jina la Bwana barikiwe sana. Ni kama tungemchukua Petro na Andrea, wote ni mitume, lakini viwango vya huduma vilitofautiana. Lakini ukija kwa swala ya mitume, wote walikuwa mitume. Mmoja alifunga na kuomba, Andrea alifunga na kuomba, Petro akafanya miujiza. Petro akafufua wafu. Lakini idadi ya mitume katika 12 na Andrea yumo. Wala Petro hakuwa mkubwa wa Andrea. Kwa Coleman hakuwa mkubwa wa hudumu. Kuna watu wakachukua fundisho hilo, lazima huduma tano zipimwe na Coleman, wameishia wapi? Kuna mjumbe mmoja tu ni William Marion Branham. Huduma zingine zote ziko chini yake na ziko sawa zote. Kama ni huduma za kweli, hazina ya mkubwa na mdogo. Wala Joseph sio mkubwa alafu sisi ni wadogo. Hilo ni fundisho la uongo. Yeye mwenyewe amekataa watu wanaoweka mahali sio pake. Wanamweka mahali sio pake. Kwamba amekuwa sasa akiweka masomo Marekani alafu yafundishwe makanisa. Manake hawa wachungaji wanaongozwa na kile Joseph anachoonyeshwa. Jambo ambalo litavuruga Biblia nzima na ujumbe mzima. Joseph yale anayatoa ni kwa ajili ya maskani ya Branham. Yeye ni mchungaji wa kanisa la mahali. Kama alivyo mchungaji wa kanisa la ujumbe popote, Joseph ana haki ya kuhubiri chochote na kuweka kanda yoyote na kupanga utaratibu wowote anaona utasaidia bibi harusi wa maskani ya Branham. Na mwingine akijisikia kujiunga na ibada zao ni jambo la jema na ni jambo la urafiki, lakini sio fundisho ya kwamba kila mtu lazima jiunganishe. Sio fundisho. Hiyo ni ya mapenzi. Mtu akijisikia kufanya hivyo, ajiunge asijiunge, madam anaamini ujumbe ule ule na anaamini kanda za nabii, ni muamini tu na ni muhudumu kama Joseph alivyo muhudumu. Watu wanataka walete kitu gani? Tunamsai shetani. Shetani ameshindwa. Wamwache mtumishi wa Mungu. Joseph ni mtumishi wa Mungu. Kwa habari ya kugawa vitabu na tableti,
za ujumbe, yeye ni raisi wa voice of God. Hiyo ni tofauti na huduma tano. Wanashindwa kutofautisha. Kampuni ya voice of God ni kampuni. Kampuni kama kampuni yoyote iwezavyo kuwa. Ingeweza kuuza material inayozalisha ingeuza, lakini inatoa bure kwa support ya waaminio. Yeye kwenye kitengo hicho kama kampuni, kama taasisi. Haleluya. Yeye ana ni raisi wa kundi na anaajiri watu wake na kwa kuwalipa mishahara. Sio wachungaji. Ni watumishi ambao wako kwenye kampuni, wamesajiliwa na wana vitambulisho kwenye hiyo kampuni. Mkubwa wao ni Joseph. Hiyo sio huduma tano. Hebu watu wawe na ufahamu wa kuelewa haya mambo. Na Joseph akiwa kwenye hiyo kampuni ya voice of God, yeye haungi wala hashambuli imani yoyote, wala hashauri wafanyakazi wake kuwa na kutengana tengana na kujiunga na hawa na kujitenga na hawa. Wao wanamgawia yeyote anayetaka. Hivyo wao haulizi juu ya fundisho la mahali, haviwahusu wao, inahusu kugawa hivyo vifaa vya Branham, iwe tablet, iwe kitabu, iwe ikandi, iwe nini. Wao ni kugawa tu. Hawajui huyu anachukuaje na huyu anachukuaje, anaaminije, anachukuliaje. Kikubwa wanaamini na wako tayari kuvipokea. Yeye anagawa. Ikija huduma sasa, kama huduma katika huduma tano, Joseph ni mchungaji wa maskanini. Wamemchagua kuwa mchungaji baada ya Collins. Ndio kanisa likamchagua kuwa mchungaji, sio nabii wa kizazi, ila ni mchungaji mwenye kipawa cha unabii. Sasa kwani hiyo ni shida? Mchungaji anaweza kuwa na kipawa cha unabii, akawa na kipawa cha uponyaji, akawa na kipawa chochote kile, haimfanyi kuwa mkubwa wa wachungaji wengine. Kwa hiyo ibilisi huwa anafanya hivyo kila kizazi. Anaingizaga mahali ambapo kwanza mwanzo huwa anapinga kabisa. Shetani alikujaga na mtindo wa kumpinga Joseph kabisa. Kupinga kwamba hata sio, hata kutengeneza vitabu sio yeye tu. Alipoona hawezi. Shetani mbinu zake ni zile zile. Alipoona hawezi, saizi amepitia wandugu wapendwa. Wakafanya kumpenda wakapitiliza. Na hiyo ndio shetani alishawahi kufaulu kuangamiza watu wengi. Huu anakuja anaisifia ile alikuwa anaipinga. Na anaisifia anapitiliza. Alipokuwa anampinga Yesu, alifanikiwa kidogo sana. Maana alikuwa anaua kila anaitwa Mkristo. Akaenda kuzima na kuta hawapo, hakufika. Akageuza mbinu. Akaja na mtindo mwingine wa kumpenda Yesu sana mpaka kupitiliza. Sisi ni Wakristo, kanisa la kwanza la mitume. Tunamhubiri Yesu. Na Yesu ni Mungu mwana. Ikamweka mahali sio? Ni Mungu mwana chini ya Mungu Baba. Na ili umpate muombe mama yake. Alafu yeye atakuombea kwa mwana. Mbinu za shetani zile zile. Kama ningekuwa na muda ningekuonyesha mahali ambapo shetani alimpinga Branham. Alipoona afanikiwa akaingia kwa wandugu wapendwa, wakasema Branham ni Mungu. Kwa hiyo ndio mbinu zake. Wakaanza kuomba kwa jina la Branham. Wakaanza kubatiza kwa jina la Branham. Na Branham akiwepo. Na Branham akasema, wandugu mlionifanyia hivyo, afadhali shetani angenifanyia hivyo. Yaani shetani angenifanyia hivyo ningejua ni mizaha ya shetani.
lakini wandugu ambao mngeweza kung'oa macho yenu mnipe, ndio mnanifanya jambo hilo, mnanitoa hudumani, mtaenda kujibu mbele za Mungu. Natoka hudumani afu mwenyewe mtajibu. Maana mnaharibu ile nafsi ambayo ingeokolewa. Maana mnanifanya mimi mpinga Kristo. Na leo anamfanya nani Joseph awe sasa ni mtawala wa wachungaji. Kwa anamfanya awe Nikolai wakati sio. Yaani fundisho hilo kienda nalo, unamfanya Joseph yuko juu ya wachungaji wote dunia nzima na anawapangia masomo. Wao wanatekeleza. Unaona ambavyo utamfanya Joseph vibaya? Na jambo hilo tunalikataa. Tunatetea huduma ya Joseph. Na tunajua mahali pake ni wapi. Yeye sio mkubwa wa wachungaji. Ila ni moja wa wachungaji, ni moja wa wachungaji duniani wenye aliye na kanisa la mahali. Joseph hatuamri chochote hapa. Ila yeye akiwa rais wa Voice of God atatuletea tablet. Juu ya fundisho wa mchungaji hapa, namna anavyochukua ujumbe afundishe, hiyo ni juu yenu. Joseph haingilii chochote. Wala hajibu maswali ya ndoa na taraka yanayowasumbua hapa. Yeye hajibu maswali hayo. Yeye anajibu kwa kanisa lake. Anasema tusikize ujumbe saa 6 mchana Marekani, ni kwa kanisa lake. Mwingine ukitaka kusikize, wakati mwingine utakuta wewe kwako ni saa 3 kwenye nchi yako. Saa 3 usiku. Utakusanya watu saa 3 usiku. Utabuluza watu saa 5 usiku. Ati ni kumtii Joseph. Kwani kuna andiko linalosema Joseph akiweka kanda kwetu tuweke dunia nzima hiyo hiyo? Ila tunaamini Joseph anavyogawa vitabu na tablet, anasisitiza wahudumu wenzake tusikizishe watu nabii. Sasa amekosea wapi akisema hivyo? Akisema hivyo naanza kusema, unaona? Unaona hakuna kuhubiri. Joseph anasema ni kanda tu, hakuna kuhubiri. Yeye mwenyewe ametamka na ninayo hapa. Amesema hivi, mimi mwenyewe nahubiri kwa wiki mara 5 au mara 7. Ninayo hapa. Anayesema napinga huduma 5 ni nani? Na anasema nimeagiza watu kuvuta watu makanisani kwa kusudi la kusikiza kanda. Sasa ili uone ni roho mbaya. Jumapili kama leo asubuhi wako kimya. Wanasubiri kanda itakayowekwa Marekani. Sana watasoma barua ya Joseph asubuhi. Wanakusanyana hivi wanasoma tu barua basi. Afu jioni ndio wana ibada. Wewe usiyekuwa kwenye hiyo ibada, wewe ni kengewa. Ndivyo wanavyotukana. Kwanza lugha yenyewe hiyo sio sahihi. Wanasema wao ndio wanatai, wengine wote ni kengewa. Wanapotosha. Ninawaambia ninyi wa ndugu, wengine ni wahudumu na wengine tu ni washirika kanisani, mlikuwa washirika. Mmepotoka. Sasa nikwambie, kama utafanya Joseph ni nabii wa kizazi leo baada ya Branham, tena anamfanya ndio Joshua, tena anamfanya ndio Elia, Elisha baada ya Elia. Ndio tafsiri wanazoziweka. Kama utafanya hivyo, nikwambie, basi utakuwa umekosea sana kutomsikiliza kila neno. Maana inatakiwa uwe na jumbe zake zinazosambaa dunia ili msikose neno hata hili. Maana yeye ni nabii wa kuleta neno baada ya Branham. Yeye ndiye atakuongoza usome jumbe wapi na uhubiri nini, maana yeye ndiye anaongoza leo. Na kutomsikiza muda wote na ibada zote umekosea. Sasa hao pendu uone ya dua alivyo muongo, eti ujiunge ya Jumapili tu na za katikati ya wiki. Kwa hiyo ya unabii ya Jumapili ndio ya unabii ndio inafanya aitwe nabii wa kizazi ya Jumapili na za katikati ya wiki, mbona zenyewe uziunganishi muda ule ule? Shetani ni muongo. Jambo hilo liko vizuri kabisa ambapo tungeliweka katika utaratibu wake. Ni kwamba ukasikia maskani wanasikia ujumbe wana ibada fulani siku fulani, si hata Jumapili tu, na una nafasi na unajisikia kujiunga, kwani hata ni mbaya? Jiunge tu na wala hakuna hata shida. Ushiriki pamoja na wandugu, msikize ujumbe wa nabii kama mnavyoweza kusikiza popote. Sasa unapofanya ulivyosikia, basi wewe ndio umekuwa rafiki wa Yesu, wengine wote sio, ni wamekuwa adui. Umeingiliwa. Umeshaingiliwa. Na ibada yenyewe ni moja na zingine. Kwa hiyo kuna watu leo fanya Jumapili ndio wajiunganishe basi. Zingine hapana.
Na wengine ndo wamefanya vizuri zaidi kwa upotofu huo. Wenyewe wamekamilisha. Wenyewe hawana ibada yoyote ila ile iliyo maskani. Hao ndo wamepotoka vizuri kabisa. Yaani wenyewe wametoka kwa wachungaji, wakaanza kuwatukana wachungaji waliowafikisha umbali huo. Na wachungaji ndio walioshuhudia wakaona ujumbe. Na pengine baadhi ya ndugu na dada walioshuhudia leo wametoka wanawakandia. Wanasema sisi bwana ibada tunasikiza za nabii Joseph anazoweka kule ndio ibada, zingine zote hizi sio ibada. Huduma yoyote ile kuhubiri ni maelezo, hatutaki maelezo. Tunataka neno. Maana mpya iliyoshuka toka mbinguni ni ile Joseph aliyoweka, ndio maana iliyoshuka mbinguni. Ila tukiweka sisi ya ujumbe wa Branham sio maana iliyotoka mbinguni. Kwa hiyo imetoka wapi hiyo niliyoweka? Nikiweka sauti ya nabii hapa na Joseph akaweka ya Joseph, ndio maana iliyotoka mbinguni. Niliyoweka hapa sio maana iliyotoka mbinguni. Unaona adui alivyo? Kwa hiyo inajaribu kumfanya Joseph aonekane jambo jingine tofauti na wahudumu wa kawaida. Na hilo inamharibia Joseph, inaua ushawishi wake. Na sisi tunapinga roho hiyo. Kwamba mwacheni mtumishi wa Mungu, yeye hana shida. Wenye shida ni hawa ambao wanadai wanampenda kuliko sisi. Na ni waongo. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda? Tunaamini. Sauti ya Mungu iko hii. Moja. Huduma ya kweli ikija itachukua hiyo sauti na kusikizisha watu. Kama haiwezi kuwasikizisha itawanukulia. Kama ina jambo la kusaidia kuwaweka watu sawa ili waendelee kusikia hiyo sauti itawaelezea. Na hizo ndio huduma tano kwa ajili ya kuwaweka watu sawa. Mungu awabariki sana. Sikiliza hii. Sikiliza hii. Katika nyakati saba za kanisa, kipindi cha semina. Angalia hapa kwamba Yesu kwa roho katika kila wakati anamwandikia mtu mmoja tu kuhusiana na neno la wakati huo. Ni mjumbe mmoja tu kwa kila wakati anayepokea yale roho anauambia wakati huo. Na mjumbe huyo mmoja ndiye mjumbe wa kanisa la kweli. Yeye anazungumza kwa niaba ya Mungu kwa ufunuo kwa makanisa yote mawili, la kweli na la uongo. Ujumbe huo ndipo unatangazwa kwa wote. Lakini ingawa unatangazwa kwa ajili ya wote wanaokuja katika eneo la ujumbe huo, ujumbe huo unapokelewa kibinafsi na kundi fulani linalostahili kwa njia fulani. Kila mtu binafsi wa kundi hilo ni yule aliye na uwezo wa kusikia yale roho anayosema na mjumbe huyo. Wale wanaosikia hawapati ufunuo wao wa kipekee wa kundi fulani. Wala kundi fulani alipati ufunuo wao wa pamoja, bali kila mtu anasikia na kupokea ambayo huyo mjumbe ameisha pokea tayari kutoka kwa Mungu. Kila mtu. Sasa wanataka wafanye hivi, baada huyo mjumbe tena kuna mtu mwingine maalum. Hiyo unavunja hiyo. Mama amesema kila mtu. Sasa wanatafanya baada ya mjumbe kuna tena mtu mwingine mmoja ambaye huduma tano zimsikie na zipangiwe masomo. Sasa huduma tano zitakuwa zinafanya nini kama zinaongozwa na mtu mmoja? Usome Mathayo, usome Luka, umepangiwa na huduma nyenzako. Soma Mathayo. Kama mimi nitajiunganisha kwa mapenzi yangu kwamba ngoja tujiunge na ile, hiyo ni jambo jingine. Tumejisikia tushiriki ibada pamoja na ndugu zetu walioko maskanini, ambapo ningejiunga na ndugu zangu walioko Dar es Salaam, ningejiunga na ndugu zangu walioko Moshi. Hebu tusikize ujumbe waliosikia Jumapili, wakaweka labda kanda au akahubiri ndugu Kaso akahubiri, tukasikia. Hiyo ni ya mapenzi mema tu na wala haina shida. Lakini kilifanya ni fundisho. Wandugu wa Sumbawanga na huduma wa Sumbawanga msipojiunganisha na Kaswa, nyinyi sio bibi harusi. Nimekosea? Najaribu kumharibia kwa Kaswa. Unaona ambavyo nitakuwa nimekosea? Joseph ni mhudumu wa kweli, lakini wamejaribu kutumia wazifa na mazingira alionayo ya kuwa ni nabii, ni mtoto wa nabii, na pia ndiye anasimamia voice of God. Kwa ujumla wa vyo hivyo wakamweka ni mkuu wa wahudumu wote. Na ndicho kitu ambacho kinaleta maswali.
Na ndiyo kitu ambacho ibilisa na ingiza shida. Na kuonyesha si sahihi kinaleta chuki. Wanosema Joseph ni nabii na ndiye peke yake anachoweka kwetu. Wamekuwa na chuki kuchukia ndugu zao. Sasa ufunuo unaoleta chuki huwa sio ufunuo uliotoka kwa Mungu. Ingelikuwa ni jambo zuri na wanania njema, isingeleta chuki bali upendo. Umeshaona? Ingeleta upendo. Kwamba upendo, hey, sisi tujisikia ujumbe ambao Joseph ameweka kule saa fulani. Unaona? Kama anaona hawezi kujisikia kufanya hivyo, iwe ni jambo la upendo. Lakini inapokuwa kwamba usipojiunganisha umekufa. Na ndivyo wanavyotishia. Kanisa la Sumbawanga na ila tano walishakufa, wamsikiagi Joseph. Sasa wewe uliniita kwenye ujumbe huu, ulituita wewe? Wewe ulitufia mimbarani? Na maanisha wewe ulitufia Karvari? Wewe ulitufanya tuamini nabii? Ni roho wa Mungu aliyetuonyesha nabii Branham. Na akatuonyesha Joseph ni nani. Hatujamdharau, hatujamkataa, hatujakuwa hata na wazo la kuwa dhidi yake. Kwa ajili ya nini? Na amekufanya nini mtu aliyekuletea ujumbe? Tablet amekuletea na zaidi ya kumuombea. Kwa Mungu mpe maisha marefu mtu huyu. Mbariki ndugu yetu Joseph na umdumishe. Hivo naye kanisa likampenda, likamchagua kuwa mchungaji wa maskanini, kama alivyokuwa Neville, kama alivyokuwa nani, Corinth, kama alivyokuwa Nevo. Ndivyo ambavyo na Joseph amechagua kuwa mchungaji. Sasa leo chukulia angekuweko Neville au Nevo maskanini, au anaweka kanda, ungeweka dunia nzima? Kwa sababu na Nevo na alikuwa na kipawa cha unabii. Alikuwa na tabiri. Alikuwa na pambanua. Alikuwa naweza katabilia watu mambo. Na watu wakaanza kumwendea kwamba tutabilie. Nabii akamwambia usifanye hivyo. Itaanza itaharibika. Usiruhusu watu wakufanyia hivyo, wakuchochea hivyo. Utaanza kusema wamefanya, Mungu amesema hivyo kumbe hajafanya. Acha kifanye kazi chenyewe. Kisichochewe na watu. Kwa muhudumu anaweza kawa na kipawa fulani. Muhudumu anaweza kawa na maono na kawa nabii, lakini haimfanyi nabii wa kizazi. Kama naeleweka. Muhudumu anaweza kawa na ishara na maajabu. Muhudumu anaweza kunena kwa lugha. Hivyo ni karama na vipawa vipo kwa muhudumu huyo, na akawa amechaguliwa ni mchungaji. Sasa kuwa mchungaji haimaanishi kwa vipawa hivyo amekuwa juu ya wengine wote. Oh, mkielewa hii itakuwa heri. Sasa lolote likiletwa muhudumu, kila muhudumu athibitishe mbele za watu kwamba ukweli ni nini. Hatujaribu kumfanya Joseph ni nabii baada ya Branham. Mimi siamini hiyo, kwamba baada ya Branham ni Joseph. Na usipomsikiza Joseph kila anachofanya maskanini, wewe sio muamini, ni uongo. Kwa sababu kwanza jambo lenyewe ni lakini ni la kisayansi au la mtandao. Yabidi ujiunganishe kwenye mtandao. Mtandao kizima. Mungu atafanya kazi zake mbovu hivi. Jambo lenyewe ni la kisomi. Lazima kuwe na mtaalamu anayejua kuunganisha sauti. Asipokuepo ibada hamna. Hivi watu wanaelewa kweli haya mambo? Hivi Mungu anafanyaga mambo kwenye uzembe wa jinsi hiyo? Hilo jambo si ni jambo la kujisikia kwamba ujiunganishe au usijiunganishe, wala haina maadamu naamini ujumbe ule. Kwani kuna shida? Wanataka watuambie nini? Sisi washamba ujumbe. Ni kweli hatuna mapana makubwa, lakini sio washamba ujumbe. Kuna kitu moyoni mwetu kinatuambiaga ukweli. Nguzo ya moto haiwezi kutuleta umbali huu alafu itufiche jambo hilo. Na hilo jambo liwe la Mungu, na ukilikosa unaenda kuzimu. Mungu asingetuficha. Mungu asingetuficha. Yaani nikwambie, Mungu atuonyeshe Branham ni nabii wa kizazi alafu atufiche Joseph. Mimi nilikuwa Malolwa, sijui Branham ni nini,
sijui chochote kuhusu ujumbe, akaniletea anwani ya Branham. Nikaona ujumbe huu. Leo Mungu amemleta Joseph ndio nabii wa kizazi hiki baada ya Branham. Alafu Mungu anifiche. Anifiche. Na aseme lazima jiunganishe kimtandao ndio unakuwa bibi harusi. Na nikikosa smartphone siendi mbinguni. Jambo la nyani la smartphone wapendwa. Hivyo watu nini kimeingia kwao? Tuwaombe. Jibu ni tuwaombe. Sisi tuwapende na kuwaombea kujua kwamba adui amewachezea kete. Jambo likuwa Raheli lakini wanavyoliendesha sio. Imefika mahali ambapo swali unapokutana na mhudumu unajiunganisha kwa Joseph. Kujiunganisha sio ndugu. Unaona ambavyo hiyo shetani ameileta. Unajiunganisha kwa Joseph Jumapili. Usijue huna ufunuo. Kujiunganisha na juma, na ibada za maskanini ni ufunuo eti. Mimi naamini kuona ujumbe wa Branham ni ufunuo. Na Joseph ana ufunuo mzuri kuhusu Branham ambao hata mimi ninao na mhudumu yetu wa kweli anao. Kukita kwa Branham peke yake. Kushikilia kwenye jumbe za Branham peke yake. Hatuna mawazo yetu wala vya kuhubiri vya mafikirio yetu. Ni ujumbe tu wa Branham mtu mmoja peke yake. Branham anasema, Branham anasema, Branham anasema, Branham anasema, Branham anasema, Branham peke yake. Ukifanya tofauti utaanza Joseph anasema, Joseph anasema, Joseph anasema, Korman anasema, Korman anasema, Korman anasema, Korman anasema, kesho Kaso anasema, Kaso anasema, kesho Helatana anasema, Helatana anasema. Umeshaharibu. Tuna mtu mmoja tu ambao sisi huduma zingine zote tunachukua hiyo na kuwapelekea watu. Ukiniambia, ukisema ni kweli huduma tano zote, hebu nisikie, kweli huduma zote tano zilikuwa ndani ya ujumbe wa Branham, lakini haishi tu hivyo, kuna huduma sasa kwa watu. Ni kweli huduma tano zote zilikuwa kwa Yesu, lakini haikumaanisha sasa mitume wasiwa huduma. Ni kweli huduma zote zikuwa kwa Paulo, lakini kumaanisha hakuna wachungaji kwenye makanisa yale. Kwa sasa ni ujumbe wa Paulo wenye huduma tano. Zingine zote hatuhitaji. Shetani mwongo. Ni kweli vyote vikuwa kwa Musa, lakini kulikuwa na wahudumu wengine chini ya Musa waliokuwa wanasaidia kazi zile zile ambazo Musa angezitenda. Shetani ni mwongo. Ni muongo sana. Mungu alichukua sehemu ya roho ya Musa akagawa kwa 70, wala Musa kupungukiwa. Wala hizi huduma si kwamba ndo zilikuwa zimesha si nisemeje, si kwamba zilikuwa zimesha kuwa juu yake, zilikuwa zinahubiri ujumbe kwa lugha nyingine, roho ile ile. Kusema huduma tano za kweli ni roho ile ile ya Branham. Roho Mtakatifu yule yule ndani ya Branham ndiye amekuja kwa huduma tano akiwa na nia ile ile na nguzo ya moto ile ile. Kundi jingine lilopotoka ni hili, haliamini nguzo ya moto kwa waamini leo, linaamini ilikuwa kwa Branham peke yake. Kuna vitu vingi ambavyo shetani anapotosha kwenye ujumbe, lakini huduma za kweli zitasema hiki ni uongo. Ninasema Branham peke yake ndio nguzo ya moto limtokea, mwingine akisema ni muongo. Sasa unataka uniambie leo Mungu hana bibi harusi duniani? Leo Mungu hatendi kazi? Kwa Mungu alisimama na Branham alivyolala na nguzo ya moto kalala naye? Tunataka leo tumsikize Branham akijibu swali. Je, bibi harusi wakati Branham yupo
na ana huduma. Sasa wanamuuliza juu ya bibi harusi ambaye Branham anamhubiri. Wanamuuliza huyu bibi harusi sasa ambaye unamhubiri huyu ana huduma? Branham msikia anavyojibu. Kama anasema yeye hana huduma ni ya kwangu tu. Ni ya yule yule mjumbe peke yake ndio huduma. Bibi harusi hana huduma, atakuwa tu ni mimi ndio huduma zote tano. Tusikie anavyojibu. Tumsikie Branham mwenyewe. Hao wapendwa, ibilisi amewachezea vibaya. Swali la 194. Waliuliza swali hili, Mungu aliwaongoza waulize swali litakuja lijibu tatizo la mbele. Alafu ilione shetani hivyo muongo. Kwani Joseph amekuwa nabii jana? Au juzi kipindi cha corona? Maana Joseph anasema kipindi cha corona ndio tumeanzisha mfumo wa kusikizisha watu majuu jumbani, nikiwapa barua hizo kwa sababu walituambia tusikusanyike. Kwa nikaona kwa sababu nikusanyiko litakosaje ibada, sisi ibada ziendelee. Na wengine walikuwa wafanya kazi kwenye Voice of God, basi wakati tayari tablet zimeanza kutengenezwa, wale walikuwa wanatengeneza vitabu na vitu vingine, kazi zao zikafanya nini, zikaisha, wakajihuzuru, wakarudi makwao, wengine Canada, wengine Japan, wengine wapi, wakachagua kanisa lao la nyumbani la maskanini. Ndio Joseph anataka azungumze nao kuambia tutaweka ujumbe saa ngapi. Sawa? Kwa ajili ya kanisa lao na watu waliotawanyika. Wewe mwingine mwenye mchungaji na mwenye kusanyiko lako, ukajisikia na wewe ujiunge, hata sio kosa. Lakini ukifanya kwa kujiunga wewe ndio umekuwa bibi harusi, wengine sio bibi harusi. Ndio ilo fundisho la uongo. Meipata hapo? Bwana Yesu abariki sana. Tuko pamoja? Kwa hiyo shetani asijaribu kuleta kitu ambacho sio. Tumsikie Branham. Wanamuuliza swali. Swali la 194. Je, bibi harusi wa Kristo atakuwa na, je bibi harusi wa Kristo atakuwa na huduma kabla ya kunyakuliwa? Branham akajibu swali, hakika hiyo ndio inayoendelea hivi sasa. Unaona, bibi harusi wa Kristo bila shaka ni ujumbe wakati huu. Unaona, bibi harusi wa Kristo hakika anao mitume, manabii, wainjilisti, walimu wa sikiliza, anao mitume, manabii, walimu wa injilisti na wachungaji. Hiyo ni kweli. Sikiliza. Na baka uliza, hiyo ni kweli? Kusanyiko linasema amina. Huyo bibi harusi wa Kristo, huyo ni bibi harusi wa Kristo, hakika akasema yeye ana huduma. Huduma kuu. Sio ndogo. Huduma kuu. Huduma ya majira haya itakuwa nyenyekevu sana. Unakataa hakuna mitume leo. Hakuna manabii leo. Hakuna wainjilisti leo. Unasema sasa hatuwahitaji hao. Hao wote ni kwenye kanda. Sunapotosha hii. Kanda ina jambo lote kwa ujumla. Lakini kanda ni ujumbe wa nabii kwa maana ya sauti. Sauti ina jambo lote. Lenyewe ndio inagawa. Inagawa, inavaa mwili. Inavaa mwili anakuwa mchungaji. Inavaa mwili mwinjilisti. Ukisema una Roho Mtakatifu, kwa maana Roho Mtakatifu yeye ni vitu vyote. Ukasema haina haja ya mimi kwenda kanisani kwa sababu nina Roho Mtakatifu. Kwa sababu nafundishwa na nani wakati yeye mwenyewe yuko humu? Na baba akasema utakuwa umepotoka. Kwa maana yeye aliyekupa Roho Mtakatifu alikuwekea mwalimu kanisani kufundishe. Na anakutaka uende kanisani ukafundishwe wewe uliye na Roho Mtakatifu. Na watoto wako wote Mungu watafundishwa na wewe. Kwa walio watoto wa Mungu hufundishwa na Mungu kupitia huduma zake. Mungu anakufundisha wapi? Mungu anakuhubiri wapi? Kupitia huduma. Wewe uliye kama nadai na Roho wa Mungu utalitii hilo. Mungu asemu kae nyumbani. Kwa kuwa wewe una Roho Mtakatifu kae nyumbani, si Roho Mtakatifu atakufundisha, atakuhubiria,
atakuponya na magonjwa kwa sababu ana vipawa vyote. Ni kweli Roho mtakatifu ana vipawa, lakini aliweka mtu mwenye kipawa kanisani cha uponyaji, akuweke mkono upokee uponyaji. Kwa ibilisi ni muongo. Muongo sana. Sana, sana. Ni muongo sana. Kama tu ilivyo, huna budi kuwa na Roho Mtakatifu, lakini haitoshi. Huna budi kuwa na mchungaji, lakini haitoshi. Haitoshi kuwa na Roho Mtakatifu, haitoshi kuwa na mchungaji, paka uwe na nabii. Ndivyo ilivyo, kuwa na nabii haitoshi. Lazima uwe na mhudumu. Haitoshi, lazima uwe na kusanyiko. Kwa sababu nabii yabidi awe na pakupeleka ujumbe, na hawa yabidi wawe na pakupeleka ujumbe. Kwa hiyo haitoshani kote kote. Haitoshani kote kote. Na baba sema nisingepewa ujumbe nihubirie miti tu, ilibidi pawepo na watu. Mungu asingemtuma Branham kama hakuna watu wa kusikiza huo ujumbe. Mungu asingemtuma Elia kama hakuna mwanamke wa kumlisha. Alisema nakutuma kwa mwanamke, nimeshamwandaa. Jina la Bwana barikiwe sana. Na Mungu alishaandaa watu wa kupokea ujumbe wa Branham, na akampeleka Branham kwa kuwa kuna watu wa kupokea ujumbe wa Branham. Angalieni, Mungu anawaambia watu fulani. Angalieni, yani lichungeni, litazamieni, lisiwapite. Angalieni, litawapelekea watu fulani, wanaambiwa nitawapelekea Elia nabii. Na Elia nabii amepelekwa, na inabidi watu wamsikie, na wanamsikia kupitia aidha moja kwa moja au kupitia huduma. Zote mbili zinatumika. Usikie ili ujue zote mbili wa zinatumika. Hata Yesu alitumia zote mbili. Yesu mwenyewe alikuwa ndio mwenyewe Roho Mtakatifu, lakini ilibidi asome nabii, asikizishe watu kanda. Yesu alisikizisha watu kanda, akasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Hii alikuwa ni kanda, amebonyeza kanda. Yesu mwenyewe alisikizisha watu nabii. Waweza kuwa mhudumu, haitoshi peke yako. Wasikizishe watu kanda. Kona wasai, wale pia wanaokataa kuweka kanda wako makosani. Lakini si tu lazima kanda ile iliyowekwa maskanini, ni kanda ya nabii yoyote, siku yoyote, majira yoyote, muda wowote, kulingana na mazingira yako. Haleluya. Wape watu ukweli. Swali likiletwa, mhudumu litatue, watu wapate ukweli. Kwa maana hakuna mtu anayetarajia anayetaka akosee huko akitarajia kwenda mbinguni. Tunataka wote tufike mbinguni tukijua ile kweli. Kwa ukisema ni huduma tano tu, kanda hapana, umekosea. Mimi niko hapa, nimezaliwa chini ya kanda. Kanisa linalotokea ni kanda tu, kanda tu. Ndiko nikatokea huduma. Huduma hii nzuri naona imezaliwa na kanda. Nyinyi wazuri mnaonisikia, mmezaliwa na kanda. Kwa kama huwapi watu kanda za Branham, huwawekei, umekosea. Mhudumu yeyote nakwambia, popote ulipo kwenye mtandao, kama huwapi watu kanda za Branham, uko nje ya utaratibu wa Mungu. Wawekee watu kanda za Branham pamoja na kipawa chako cha kweli, kuchukua vile vizuri nabii amesema. Wanapaswa pia wawekewe sauti ya nabii. Unawaelezea kweli sauti ya nabii, na unaonukulia sauti ya nabii,
lakini kwa kuwa ipo ya moja kwa moja pia wawekee hiyo, ili mstoke kwenye ono, ili wote mjue mnatembea sawa sawa, maana mnamsikia moja kwa moja. Ili hata huduma yako ithibitike, hata huduma yako onekane ya kweli, weka nabii. Ndipo tutakupima kwa kanda ya nabii kama wewe ni mhudumu. Hiyo ni tamu, hiyo ni kweli. Shetani hana nafasi, tunamfukuza ibilisi, hana nafasi mali hapa. Haleluya. Mungu ambariki ndugu yetu Joseph. Ana msimamo huu. Anaamini lazima waeke watu kanda, anaamini pia lazima wahubirie. Yeye mwenyewe anahubiri mara tano au mara saba, lakini najua lazima tuweke watu kanda. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Mnampenda. Mko vizuri. Sikilizeni. Wakati wa kanisa la Silimina, kila mtu binafsi wa kundi hilo ni yule aliye na uwezo wa kusikia yale Roho anayosema kwa mjumbe huyo. Huo uwezo ni ile mbegu iliyochaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Mbegu teule. Uwezo wa kumsikia nabii na kumwelewa ni ile mbegu. Hiyo mbegu kichanganya inakataa. Hatukinukuu maandiko kaichanganya yenyewe inakataaga. Inajua ukweli ni nini. Yoshafati alikaa kwenye mkutano wa watu. Wakanukuu jumbe, wakanukuu maandiko, wakanukuu Biblia, wakasema ile ni nchi yetu Joshua ligawa. Ni kweli, lakini Joshafati kitu fulani kiligoma. Na huku wamesema kitu ambacho kimesoma kwenye neno kiligoma, kwa sababu kunaonekana kuna shida. Kuweka kanda ni sawa, kusikizisha watu nabii ni sawa, ila unaposema lazima ile ile anaweka Joseph, kuna kitu kinagoma. Wala Joseph hana shida yoyote, wala kanda ile haina shida yoyote, ila umeweka fundisho la kanuni ya imani ya kwamba lazima ile ile aliyoweka Joseph, usipoweka wewe sio bibi harusi. Hiyo ni uongo. Nikija hapa na unabii na unameremeta, nasema ndugu Ruoga ni mteule, Daria sio mteule, huo ni uongo. Mungu afanyagi hivyo. Huo ni uongo. Kwa wanaojiunganisha kwa Joseph ni wateule, ni ndotai, wasiojiunganisha, huo ni uongo. Unasema wasiojiunganisha, Mungu afanyagi hivyo. Na wananukuu zinazoonyesha baada ya Joseph anakuja mtu. Baada ya Joseph anakuja mtu. Yesu alikuwa anasema sina budi kwenda. Nami nikienda nitamwomba Baba atawapa msaidizi, Roho wa kweli ambaye anakaa nanyi na atakuwa ndani yenu. Huyo huyo. Branham alikuwa mnyenyekevu. Alikuwa hawezi kusema mimi ni nabii moja kwa moja isipokuwa chini ya uvuvio. Lakini alikuwa anasema Mungu atauletea mjumbe. Mimi namwekea tu jukwaa, muda wote anaweza kawasili. Ni huyo huyo. Ni huyo huyo. Baada ya Branham hakuna mtu mwingine, ni huyo huyo. Wengine wote wakija ni huduma saidizi za ujumbe huo huo, kama wanadumu na ujumbe huo huo. Kama ni wahudumu wa kweli wa mara nne, watadumu na ujumbe ule ule. Mlijua ujumbe wa Branham ni ujumbe wa Yesu? Mlijua na baada ya Yesu Roho alipokuja aliweka huduma?
kama ni ujumbe ule ule wa Yesu, baada ya Branham kuna huduma. La sivyo basi ujumbe wa Yesu ulienda vibaya. Maana ujumbe wa Yesu unadiwa ungerudi tena kabla ya kunyakuliwa. Tena angerudi Yesu akiwa ni yule mwana wa Adamu. Angerudi. Na akirudi angeleta kitu cha kuwarudisha watu kwenye imani ya baba zao. Na imani ya baba zetu mitume, kanisa lile lilikuwa na mitume na manabii na wainjilisti na wachungaji. Lilikuwa na karama mbalimbali kanisani. Halikuwa likisema tu tunamsikiza Yesu moja kwa moja basi. Wewe Petro hatukusikizi. Wewe Filipo hatukusikizi. Wewe ni shemasi mwinjilisti. Hatukusikilizi, sisi tunamtaka Yesu moja kwa moja. Ilikuwa Yesu ananukuliwa na pia wanapata huduma. Kwa sababu ili kuwepo huduma inaoonyesha kini makao makuu pa kuchota. Sisi makao makuu ni ujumbe wa Branham. Ndio makao makuu. Hapo ndipo chanzo, hapo ndipo Roho Mtakatifu. Ndio mhuduma anaingia humo, anachota kwenye chanzo, ndipo anawapa watu. Nitaileta hiyo baadaye uone. Bwana tujalie sana. Amen. Sikiliza, wale wanaosikia hawapati ufunuo wao kipekee, wala kundi fulani halipati ufunuo wao pamoja, bali kila mtu anasikia na kupokea ambayo huyo mjumbe ameishapokea tayari kutoka kwa Mungu. Kwa hatufanyi jambo jipya. Huleti ufunuo mpya. Usilete kitu Branham hajaleta. Weka kile ameweka. Nena kile amenena. Branham hakusema huyu Joshua leo angekuwa mtu, hajasema. Amesema Joshua ni Roho Mtakatifu. Kule Joshua alikuwa mtu akiwaga na safari kwa ya kimwili. Na makabila yanajulikana. Aliwagawa nchi, ardhi inayoonekana. Na nchi inayoonekana. Ruben pale, Isakari pale, Zabroni pale, Yusuf pale, si nani pale, akagawagawa pote. Akagawa wote mahali pao. Leo Roho Mtakatifu ndiye anayekuambia wewe ni mchungaji, wewe ni mtume, wewe mahali pako ni kunena kwa lugha, wewe ni unabii. Hiyo Joseph hawezi kufanya. Joseph agawe watu vipawa. Kwa hiyo ukimfanya ni Joshua, unamfanya Joseph agawe vipawa. Na jambo hilo utakuwa umemweka mahali sio, na utaleta tafsiri mbaya. Na utakuwa umemkosea mtumishi wa Mungu. Haleluya. Joshua leo ni Roho Mtakatifu. Anahudumu ndani ya huduma tano, lakini yeye kama yeye pia ndiye anakuonyesha mahali pako. Na kihuka kikuhudumia tena kupitia huduma ngapi? Tano. Kujenga mwili wa Kristo. Roho Mtakatifu kwa kutumia ujumbe wa Branham. Bwana tujalie sana. Twende mbele. Na naenda kunukuu pale pale kipindi cha semina. Katika kila wakati tuna kielelezo cha namna ile ile, kwa lugha nyingine ni utaratibu ule ule wa Mungu ambao haubadiliki. Tuna kielelezo kile kile cha namna ile, tuna kielelezo cha namna ile ile. Hii ndio sababu nuru inapitia kwa mjumbe fulani aliyetangazwa na Mungu katika eneo fulani, yani katika wakati fulani. Halafu kutoka kwa mjumbe, hii ndio nataka iingie sana. Yote yameingia, lakini hii nataka iingie sana. Halafu sinuru imekuja kwa mjumbe. Sinuru imekuja kwa Nabii Branham. Halafu kutoka kwa mjumbe, na nukuu, kutoka kwa mjumbe huyo nuru inaenea kwa kupitia katika huduma za wengine ambao wamefundishwa kwa uaminifu. Nuru inatoka kwa mjumbe, inaenea kwa huduma za wengine ambao wamefundishwa kwa uaminifu kusema yale tu mjumbe amesema. Kumbe nao wanasema. Kwa haiwi kanda tu, pia kuna wambao ni huduma zao zilizopewa kusema yale mjumbe. Na ukiweka kanda zinawathibitisha pia kwamba kumbe wanachotuambia ni kweli.
Unaona jinsi ilivyo. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Sikiliza. Halafu kutoka kwa mjumbe huyo, nuru inaenea kwa kupitia katika huduma za wengine ambao wamefundishwa kwa uaminifu. Lakini bila shaka hao wote wanaotoka daima hawajifunzi jinsi lilivyo jambo muhimu kusema yale tu yule mjumbe aliyosema. Kwa hiyo yabidi wawe wanasema kile tu mjumbe. Nikisema kile tu mjumbe amesema. Ukiniambia Ayaratana anasema maelezo, sisi tunaweka kanda tunasikia moja kwa moja hayo Ayaratana maelezo. Una shida. Ni mgonjwa rohoni wewe. Unahitaji tiba. Tukisema kanda haiwezi kubatiza mtu, unachukua mtu kwenda kumbatiza unaweka kanda kwenye ibada hiyo, mbona bado mtu ndiye anaenda kumbatiza? Si huduma hiyo ya yule mtu. Alafu naandika pale juu eti leo kanda au sauti imembatiza mtu. Wewe ni muongo. Tukisema harusi atafungisha mchungaji anayeonekana, aliyesimama mwenye huduma ya kichungaji, aliyevaa mwili atafungisha harusi. Unaandika juu leo Brana amemfungisha harusi kwa kuweka kanda. Wewe ni muongo. Mbona ilibidi awepo mtu wakuja hapa? Kwani kandi liwashika yenyewe ikawekea mikono ikaanza kuwaombea hapo? Yabidi awepo mtu. Kwa hiyo hivyo vyote mtu anafanya hivyo kutetea tu wazo lake, na wala sio kweli. Na pia alikuwepo na ana huduma zote tano, never alikuwepo. Junior Jackson alikuwepo, wahudumu wengine walikuwepo wengi tu, na bado Branham alikuwa na huduma zote. Mbona bado wahudumu wengine walikuwepo? Alafu wanasema kipindi cha Branham ndio kuna huduma tano. Kipindi leo cha sauti Joseph anaweka, leo ni sauti tu, huduma tano ni mapenzi ya kuruhusia. Waongo. Huduma tano zingeisha lini? Umesoma Biblia zingeisha? Naye alitoa wengine. Kwanza alipaa juu akateka mateka, akawapa wanadamu vipao. Na alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na walimu na wachungaji. Sasa wewe unayelipotosha tofauti na hivyo, mbona unapotosha? Mbona fanya kitu ambacho neno halijasema, ambacho hata Joseph hajasema? Unamsemea kitu ambacho yeye hajasema, na hata aliyosema unakataa. Joseph mwenyewe amehojiwa na ndugu Wangora kuhusu hili jambo kwamba je, ni tuweke play tu basi? Yaani wahubiri hawatakiwi saizi? Akajibu. Ukawasikizisha hiyo au wapendwa wanakataa. Eta Joseph aliwajibu tu kulingana na shauku zao. Kwani Joseph ni mnafiki? Hapana. Yeye alijibu ukweli. Sasa sijaagiza wala sijatuma mtu kuwatoa watu makanisani eti kwa lengo la kusikiza kanda za maskani. Ni uongo. Sijatuma. Anayefanya hivyo anafanya jambo la uongo. Mungu natusaidie sana. Kwa hiyo shetani ni muongo na baba wa huo. Hili jambo lipaswa liwe baraka, lakini shetani ameipotosha. Ameingia na kupotosha ukweli, lakini bado ukweli unabaki pale pale. Mungu natusaidie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Kwenye ujumbe mwingine, ujumbe wakati wa jioni. Nilikuwa nimeshaisoma. Narudia tena 91. Kwa hiyo wakati Mungu anapowatuma manabii wake, wajumbe wake wa agano, yeye alinena na mtu mmoja. Naye mtu huyo ilimbidi kuleta ujumbe. Wengine walitoka kwake. Kila mahali. Canada, sijui unanipata? Afrika ambapo na Tanzania, mna Kongo, mna Kenya, kila mahali. Amina. Wakiuleta, wanauleta ni watu wageni hao wengine, wakiuleta ujumbe ule ule. Lakini kulipaswa kuwe na makao makuu moja. Yani hao wanaoleta kulipaswa kuwe na makao makuu moja. Kuna mahali ambapo wote wanacho
wote wanachota. Mungu daima amekuwa nayo makao makuu. Sawa, amekuwa nayo. Ninashukuru yeye anayo usiku wa leo. Nabii akasema hayo ni Roho Mtakatifu ndio makao makuu. Na tunajua Roho Mtakatifu ndio ujumbe huu. Hakika sote tunajua. Sasa ni kundi si kundi fulani, bali Roho Mtakatifu ndiye makao makuu ya Mungu. Huyo ndiye mjumbe wa Mungu wa wakati huu, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Si ile nguzo ya moto? Si ndio mjumbe wetu? Lakini imevaa nini? Utasema nataka tu nguzo ya moto, simtaki Branham. Utakuwa sawa? Nguzo ya moto itaninginia. Sasa leo useme mimi ni nguzo ya moto tu, sitaki mtu mwingine. Kuna mtu mmoja nimsikiaga anapotoka anasema mimi namwamini Mungu tu, siamini mtu yeyote. Sasa wewe hata ujui unachobwata bwata. Mgonjwa. Eti namwamini Mungu tu. Mimi simwamini mtu mwingine. Sasa Biblia ni Musa, ni Ibrahim, ni Yusufu, ni nani? Ni Yeremia. Sasa humwamini mtu yeyote na mimi Mungu tulisha msikia Mungu wapi? Unamnukuu Mungu wapi? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo naona usema kwamba mimi ni kanda tu. Sitaki huduma nyingine yote, wewe ni muongo. Huna tofauti naona unasema mimi nataka Mungu tu, simwamini mtu yeyote. Ni wewe yule yule. Simwamini mtu yeyote, namwamini Mungu tu. Yesu alisema. Yesu alisema, umesikia kwa mtume. Wewe ulimsikia anasema wapi? Umesikia anasema wapi Yesu? Kama hujasoma kwa mtume au kwa nabii. Ulisikia Mungu anasema? Mungu alisema tufanye mtu. Ulisikia wapi kama hujamsikia Musa? Na umesema uamini mtu yeyote. Shetani mwongo. Sasa shetani hana kazi ya hawezi kufanya kazi yote isipokuwa apate mwili. Na Mungu naye hawezi kufanya kazi yote mpaka apate mwili, kwa sababu Mungu ni roho. Kwa huyo mchungaji abidi iwe ni roho ndani ya mwili. Huyo mtume ni roho ndani ya mwili. Kwa hao mtume na bini ni watakuwa ni watu walio na roho wa Mungu. Huduma ndani yao ni watu. Haishi tu huduma tano ndani ya kanda. Pia tunapaswa tuwe na watu ambao ni huduma tano za kweli. Ibilisi ni mwongo, lakini ukweli unamfukuzaga. Si tunaamini ukweli. Bwana tujalie sana. Mnampenda. Haleluya. Wana wa Israeli walifunzwa kumtii nabii. Amina. Walikuwa hata wanataka kufanya kitu wanasema umeuliza neno kwa Bwana. Hiyo kwa Bwana ni kwenda kwa nabii. Wakitaka ulize neno kwa Mungu, walimwendea nabii. Wanataka ulize kwa mchungaji. Ukisa naweka kanda tu ndio mchungaji wangu. Kanda utaipa fungu la 10. Baada ya kushindwa kuipa kanda fungu la 10 itabidi utume nani? Na wanatuma saizi. Na jambo hilo niko? Nikosa. Sababu nabii alisema kanisa la kila mahali lijichagulie mchungaji wao. Ingekuwa ni kanda, kuna haja ya kuchagua? Naona walivyoongo. Wajichagulie mchungaji wao wenyewe, shemasi wao mwenyewe. Kanisa la kila mahali halitumiwi huduma, halipati mawazo kutoka mahali. Kwenye ujumbe wa kanisa lilodanganywa na ulimwengu, anasema sisi ni askari hodari, askari wa vita. Hatutumii mawazo na mtu mwingine namna kuendesha, ila tunamtegemea Roho wa Mungu kupitia mawazo yetu namna weza kutendesha hapo kanisani. Kwa hiyo hatutumiwi. Kwa hiyo hiyo shetani ni muongo. Shetani ni muongo, anapotoshaga ile kweli. Lakini tunashukuru Mungu tunajua ile kweli. Amina. Mnampenda? Amen. Daima Mungu ana utaratibu alioweka. Mungu hawezi kuvunja utaratibu wake. Daima neno la Mungu huwajia manabii, imekuwa hivyo vizazi vyote. Ukitaka kuisoma ni Amosi 3:7. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Mungu amewatuma manabii wake kila wakati, na amewataka watu
wawatii manabii wake. Kanisa lilifanywa kumtii nabii. Makuhani walifanywa kumtii nabii. Walawi walifanywa kumtii nabii. Taifa lilifanywa kumtii nabii. Jeshi lilifanywa kumtii nabii. Haleluya! Kila mtu alifanywa kumtii nabii. Nabii mmoja alidumu hadi mwingine ajitokeze. Nijuavyo leo ni kwamba hakuna nabii, hakuna ahadi ya nabii mwingine baada ya Branham. Huyu ndiye wa mwisho. Bwana tujalie sana. Na tunapaswa tuheshimu kila huduma. Tunapaswa tuheshimu nafasi ya Joseph, kwamba ni nani katika hali ya kawaida ya maandiko. Kama jina lake lilivyo Yusufu, ni mgawa chakula. Meshaona. Anapogawa chakula, huko kuna wapishi wa hicho chakula. Wao kazi yao sasa ni kupata kile Mungu amewawekea, waseme kile, walishe hicho chakula. Kwa Yusufu yeye ametunza chakula ili kisingie mchanga, watu wasingize mawazo yao. Amesimamia hiyo. Lakini haimfanyi yeye ni mkubwa wa wachungaji. Hiyo ukiweka hivyo tena umekosea. Bwana tujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Amen. Mungu na asifiwe milele. Naam. Msikilizeni nabii aliyethibitishwa wa Mungu, ambaye anatokea katika wakati wa mwisho. Anachosema kutoka kwa Mungu, bibi harusi atasema. La. Bibi harusi kuhaishi tu nabii kusema, pia bibi harusi atasema. Imekupasa kutoa unabii tena. Baada ya Ufunuo 10:7 kuna Ufunuo 10:11. Si ndivyo ilivyo? Hebu twende tuone. Kuna Ufunuo 10:8-11 inayosema, mwendee yule malaika umwambia kupe kitabu ule, nacho kitakutia uchungu tumboni, bali mdomoni kitamu. Na imekupasa kutoa unabii tena. Maana kutahudumu tena. Je, kuna huduma baada ya Branham? Ndio. Ni ujumbe huu. Bibi harusi atahubiri ujumbe huu ambao Branham ameuhubiri huu. Ndipo ndani mna manabii, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Bwana tujalie sana. Okay, Bwana na ubariki sana. Mnampenda? Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen, amen. Ufunuo 10. Ufunuo 10. Jina la Bwana barikiwe sana. Isipokuwa kati 17. Isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba, atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Nikamwendea malaika yule, nikamwambia kwamba anipe kitabu. Anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakuwa kitakutia uchungu tumboni mwako, ila katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Nikakitwa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu. 11. Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu wa taifa, juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Na unabii wa Yesu, ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Mjumbe amekuja, Ufunuo 10:7 ameleta ujumbe.
kitabu kilichofunguliwa. Kuna mtu anapaswa ale hicho kitabu. Akishakila na anapaswa atoe unabii. Je, kuna huduma baada yako brana? Ndiyo. Baada ya Yesu kulikuwa na huduma. Huduma ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Kanisa hilo likawa na mitume, manabii, wainjilisti, walimu, wachungaji. Kanisa hilo likawa na kunena kwa lugha, kuwekea mikono, upambanuzi na kadhalika na kadhalika. Karama tisa, huduma tano, karama tisa. Baada ya Yesu huduma ilikuwepo. Waliwahudumia watu vile Yesu angewahudumia. Wakati huo mwili wa Yesu tayari ushamaliza kazi zake. Uko utukufuni mwili wa Yesu. Roho yake iko duniani inaendeleza kazi zake. Branham amelala, mwili wake uko kaburini, nafsi yake imepumzika mbele za wapendwa, lakini huduma ile kwa ndani ya Branham iko kwa bibi harusi duniani. Inatenda kazi vile vile na kuponya wagonjwa na upambanuzi na maono, lakini hayawi kwa mtu mmoja, iko mbali mbali kwenye mwili wa Yesu Kristo. Kila kiungo kimoja kimoja kikijengana kimoja kwa kingine, vikiujenga ule mwili mpaka vifikie kwenye kichwa ambacho ni upendo. Mungu awabariki sana. Bwana awabariki. Kwa hiyo naalika, kama unajisikia mtu binafsi au ni kundi au ni nani, wewe unajisikia kujiunga na ibada za maskanini, hata sio kosa, jiunge tu, na ni nzuri tu, na usifanye ni fundisho, usifanye ni agizo, na wasiojiunga usiwafanye sio waamini. Kwa hiyo ni jambo la heri tu, na Bwana Yesu abariki. Simameni tushukuru Mungu. Hallelujah. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amina, amina.